Habari zenu watu wa Mungu, bingwa tiba asilia Afrika Dr. Imani Mandoto, mganga mwenye kalama na maarifa ya kutosha. Siku ya leo na unguruma kutoka Tanga Kilingeni kwangu, na wakaribisha watu wote mliokuwepo sehemu mbalimbali kwenye nchi mbalimbali mje kupata huduma. Dr. Imani Mandoto nashughulika na mambo ya mizimu na mambo ya majini, tiba asilia na dawa za mitishamba. Tupo hapa kwa ajili ya kupeana elimu. Kama wewe ni mtu ambaye unasumbuliwa na magonjwa na maradhi mbalimbali, sikiliza leo naongea na mtu na naamini utapata elimu ya kutosha. Dr. Imani Mandoto nataka nikwambie kwamba magonjwa yamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Yapo magonjwa ambayo yanasababishwa na maisha ya kawaida ya binadamu, lakini yapo magonjwa yanasababishwa na uchawi na hasadi za wanadamu. Dr. Imani Mandoto, zote hayo ni matatizo naweza kuyasaidia na naweza kuyashughulikia kwa kina. Nikianzia kwenye mahusiano. Kwenye mahusiano kuna watu ambao wanapofunga ndoa wanaalika watu waje pale katika harusi au sherehe yao au katika shughuli yao pale ya ndoa, lakini pale ndipo watu wanapofelishana, pale ndipo watu wanapopeana hasadi na kutupiana vitu vibaya. Unachotakiwa kuelewa, mwanamke yoyote ambaye unafunga naye ndoa, unamfanya kuwa mama watoto wako ama mkeo, uelewe kwamba mwanamke huyu alikuwa na mwanaume mwingine hapo kabla ya wewe. Na mwanamke yote unayeolewa na mwanaume, uelewe kabisa kwamba mwanaume huyo alikuwa ana mwanamke kabla ya wewe hujamuoa au hajakuoa. Kwa hiyo pale kwenye ndoa, wale watu wanakuja pale katika ndoa yenu, wanakuja uzuria harusi yenu, lakini wanakuja na vinyongo, wanakuja na vinyongo vyao, wanakuja na hasadi zao. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo unavyoweza ukafanyiwa ni farakati. Na ndio maana wewe mwenyewe ni shahidi, kuna baadhi ya watu wameishi kwenye uchumba na mwanamke au mwanaume kwa miaka mingi sana, lakini mara tu baada wanapofunga ndoa, ile ndoa haidumu kwa muda mrefu, wanaanza kugombana, wanaingia kwenye vurugu, wanakuwa hawapendani tena, mwisho wa siku wanaachana. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye unapitia changamoto kama hizo, elewa hizo ni hasadi. Na hasadi hizo ama uadui huo ama ubaya huo uliupata ile siku ya ndoa. Na umeupata wapi ubaya huo? Ni kwa ajili ya huyo mwanaume ama kwa ajili ya huyo mwanamke uliye naye, huenda kulikuwa na mwanamke aliyokuwa naye. Ndio maana mimi Dr. Imani Mandoto napenda kutoa elimu kama hizi wakati wowote. Kabla haujaingia kwenye ndoa na mtu, hujamuoa, hujamfanya mtu kuwa mke wako, ni lazima upime nyota zenu. Nyota itagundua vitu vingi sana. Nyota itagundua ni kitu gani hakiko sawa muweze kurekebisha. Nyota itagundua ni mambo gani ya kiroho ambayo yanatakiwa kuwekwa sawa. Nyota itagundua ni vitu gani vya kimwili, vya kinyota na vya kiroho ambao vinabidi viwekwe sawa ili mupate kuhusiana kivizuri na muishi kwa amani. Ieleweke kwamba endapo kama mtaingia kwenye ndoa, mke na mume, kabla hamjapima ndoa, basi elewa mnaweza ukahusiana mwanamke ambaye kumbe wewe na yeye nyota zenu haziendani. Unaweza ukahusiana mwanaume ambaye kumbe alishafungwa na mwanamke mwingine huko, asiwe na mwanamke mwingine zaidi ya huyo aliyokuwa naye. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unaingia kwenye mahusiano, ghafla huyo mwanaume wako anakuwa hakupendi tena, hakujali tena, hakutunzi tena, lakini kumbe ni yale madawa aliyofanywa na mwanamke wake ambaye aliyokuwa yuko naye hapo kabla hayupo na wewe. Haya mambo yanafanyika bila watu kujua. Haya mambo yanafanyika bila mwanamke kujua wala mwanaume kujua, lakini yanafanyika na sisi waganga tunayajua na tunaoyafanya ni sisi. Na mimi nakupa ushuhuda. Miongoni mwa watu wanaopokea hapa Kilingeni kwangu ni wanawake wengi na wanaume wengi wanakuja kuwafunga wanawake zao ambao ni wapenzi tu, lakini wanawafunga wasiwe na mahusiano na wanaume wengine au na wanawake wengine zaidi ya wao. Kwa hiyo wewe ukiingia kwenye mahusiano na mwanamke ambaye kumbe alishafungwa na mwanaume ambaye alimuona ni mchumba au rafiki tu wa kawaida, lakini alimfunga kwa, alienda kwa mganga akamfunga kwamba huyu mwanamke sitaki awe na mahusiano mwingine zaidi ya mwanaume mwingine zaidi ya mimi, au mwanaume alimfunga mwanamke kwamba sitaki awe na mahusiano mwingine na mwanaume mwingine zaidi ya mimi. Wewe ukaingia kwenda kumuoa mwanamke wa hivyo, ndani ya miezi 3-4 mnajikuta mnagombana na mnaachana. Kwa nini mnaachana? Mnaachana kwa sababu yale madawa au zile kafara zilizofanyika katika hayo mahusiano ya nyuma inakuja kuvuruga ndoa yenu. Lakini hivi vitu tukivifanyia unajim kwenye mambo ya nyota, tukiangalia nyota zenu, tukiangalia yale makoo yenu ya kinyota, tunaweza kugundua vitu vyote na tunaweza kuvitatua ili watu mpate kudumu kwenye ndoa. Na hili linajidhihirisha wazi katika ndoa zinazofungwa sasa hivi za vijana wetu. Unaona mtu anaolewa kwa gharama kubwa au mwanaume anaoa kwa gharama kubwa, harusi kubwa, sherehe kubwa, watu wanatoa michango na watu wanajimudu, wana maisha mazuri, lakini baada ya muda unakuta watu wanaachana, mpaka unajiuliza kwa nini wanaachana. Mimi Dr. Imani Mandoto nataka nikwambie, ukiona wewe na mpenzi wako mnataka kufunga ndoa ama hata ni mahusiano ya kawaida, ni vizuri ukanitumia jina lako la baba na la mama, hata kama uko mbali, sio mpaka ufike Kilingeni kwangu. Kwa kunitumia jina lako la baba na la mama na jina la mpenzi wako ama picha yako na picha ya mpenzi wako, tunaweza kufanya unajim, tukaangalia je, labda huyu mwanamke alishawahi kufungwa au kushughulikiwa na mwanaume mwingine hapo kabla, ama huyu mwanaume alishawahi kulishwa madawa na mwanamke hapo kabla. Kwa hiyo tunaweza kutengeneza njia ili mapenzi, mahusiano, ndoa ziweze kudumu, ili watu muweze kufaidi ndoa zenu. Kuna watu wanaishi kwenye ndoa lakini kama vile hawajaoa.
kuna mwanaume ana mke lakini kurudi nyumbani kwake anaogopa. Yani mwanaume anamuogopa mwanamke kama vile ameona askari, au mwanamke anakuwa anamuogopa mume wake, hana furaha naye, anakuwa hafurahi maisha, mpaka mwisho wa siku anaona hakuna sababu yeye kuwepo kwenye ndoa, maana anaona ndoa ni kitu cha furaha, lakini anakuwa hana furaha. Ukiona vitu vya hivyo, yani wewe unapoteza mvuto, unapoteza attachment na mwenzako akikwambia kitu hamshirikiani pamoja, hampangi pamoja tena, hampendani, mume hapatikani nyumbani, ukimpikia chakula mume hataki kula, mume hataki kuoga maji yako, kila unachomwandalia mume hataki. Uelewe kwamba kuna shida ambayo ipo katika maisha yenu na inaendelea, na huenda shida hiyo mwanaume hajui na mwanamke pia hajui, lakini inakuwa inatokea kutokana ni vitu vimefanyika katika ulimwengu wa giza. Lakini mimi Dr. Imani Mandoto, kwa karama na uwezo niliokuwa nao, nataka nikupe habari njema kwamba usikubali kuachwa. Usikubali kumwacha mpenzi wako kwa sababu muelewani. Vitu vingi vinafanyika katika ulimwengu wa giza, na mimi ni nuru, nipo kwa ajili ya kung'azia mahusiano yako. Chochote ambacho unachopitia, uwe una mpenzi ambaye unataka kumfanya mpenzi wako, basi ni vizuri tupate jina lake na la kwako tuweze kukusaidia ili upenzi wenu uweze kudumu. Kama ni mke unataka kumuoa, kumfanya mtu mke umuoe, kabla hujafunga naye ndoa, ni vizuri tupate jina lake la huyo mwanamke na jina lako, tuweze kurekebisha majina yenu, tuweze kurekebisha nyota zenu na makoo yenu, ili muweze kuhusiana kwa upendo na muweze kudumu. La ya ndoa tunategemea mtakapo oana, basi mdumu katika ndoa na muweze kupata watoto kadri Mungu alivyokuwa amewajalia. Lakini si hivyo tu, ukioa mwanamke ambaye hamuendani kinyota, utakuta wewe mwanamume mambo yako yanavurugika. Ulikuwa kabla, ulipokuwa bachelor, mambo yako yalikuwa yanakwenda vizuri, ulikuwa unafanya mambo ya maendeleo, unajenga, ulikuwa unafanya vitu, lakini baada ya kuoa lile jengo limesimama, ile biashara inaharibika, ile mipango inaharibika, zile ahadi hazitekelezwi tena, zile pesa tena hauzipati tena, ile mipango ya kazi tena inaharibika. Ukiona hivyo, ujue umeoa mwanamke ambaye hamuendani kwa nyota. Nini cha kufanya? Sio kumuacha. Inachotakiwa ni kupata jina la mke wako na jina lako, kunitumia mimi Dr. Imani Mandoto, ili tuweze kusawazisha ile jambo, ili utokee kwenye nuru, ili mambo yako yapate kuwa vizuri. Naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Ni bingwa tiba asili ya Afrika Dr. Imani Mandoto, mganga mwenye kalama na maarifa ya kutosha. Nilikuwa nakupa elimu ya mahusiano ili uweze kuhusiana na mtu katika daraja la uelewa, na hii itakuwa ni nuru na mwanga, na itakuwa ni furaha, na itakuwa ni amani kwako. Lakini kama una swali la kuniuliza, niandike comment hapo kwenye YouTube channel yangu, nitapata kukujibu. Lakini uendelee kushare na channel yetu hii, uendelee kusubscribe ili uweze kuwa member katika channel hii na uweze kupata masomo kama haya kipindi ninapokuwa ninayaweka. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiza na kutazama. Lakini kama unataka kunitafuta, namba ya simu ni 0655 942428. Namba yangu nyingine ni 0763 381885. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.